Wananchi, assalamu alaikum, Ramadhan Karim. Nichukue fursa hii kuwajulisha wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Klabu yetu imepangiwa hatua ya robo finali kukutana na mpinzani kutoka South Africa, Mamelodi Sundowns. Kwa hakika, Mamelodi Sundowns ni moja katika timu kubwa barani Afrika zikifanya vizuri. Tunaona zinachukua ubingwa wa ligi kuu ya PSL kwa miaka kadhaa mfululizo. Lakini ndio mabingwa pekee wa mashindano mapya ya AFL barani Afrika. Moja katika tough opponent ni Mamelodi Sundowns na anakutana na klabu ya Young Africans. Sisi kama viongozi, technical staff na wachezaji tumeshuhudia draw hii, na baada ya hapo tunataka tutoe kauli kwa wanachama wetu, tambue ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo utakaopangwa kati ya tarehe 29 mpaka 31 mwezi huu, mchezo wa kwanza utakaofanyika Benjamin Mkapa. Kwetu sisi kama klabu ya Young Africans ni historia kuwa katika hatua ya robo finali na kuvuka kwenda hatua ya nusu finali. Tunahitaji sana ushiriki wa wanachama na wapenzi wa klabu yetu kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yao katika mchezo wa nyumbani utakaoanzia hapa. Mchezo huo unaweza kuwa ni sehemu mojawapo ya kuandika historia ya klabu yetu katika hatua zinazoendelea za nusu finali, finali na kuchukua ubingwa inshallah panapo majali. Niwaalike wote tukutane kwa pamoja Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo huo wa robo finali ya kwanza ambao utaweza kuleta picha halisi ya hatua zinazofuata. Young Africans daima mbele, nyuma mwiko.